rafiki sana lakini haikuwa shida kwa Young Africans kutimiza lengo lao mama la kuhakikisha kwamba wanakwenda kulitetea taji ambalo wamelitoa kwa misimu mitatu iliyopita. Picha haikuwa kikwazo kwa Yanga. Picha haikuwa kikwazo kwa Yanga. Ingawa kwa sisi ambao tulikuwa tunatazama tulikuwa tunaona kwamba ni mtihani. Ni majanga kusema ukweli. Na maswali hapa ni kwamba inawezekana kuna jitihada kubwa zinafanyika kuhakikisha kwamba miundombinu ya viwanja hapa nchini inakuwepo kwa wingi na inakuwa ni rafiki inayokidhi, lakini na mashaka na wanaopewa tenda ya maybe kufanyia maintenance hivi viwanja ama kusimamia hizi pitch, kwa sababu ukitazama tunatarajia, kwa sababu tunajua yani mvua zikinyesha uwanja unapaswa kuwa wa mazingira wa namna gani, yani ili sio inajaza, unajua vitu kama hivyo. Lakini nadhani changamoto inaweza ikaja kwenye gharama. Kwa sababu si inajulikana changamoto ni nini. Yani viwanja vyetu vingi vinakuwa ni mashamba ya viazi mvua ikinyesha. Inakuwa ni potato marambo ya mpunga. Paka Mkapa nayo ilikuwa potato field kipindi Almasry alikuja kucheza, lakini tazama viwanja vyote ambavyo vinaonekana miundombinu yake ya uwanjani ni mibovu. Aidha itakuwa ni kuna uhaba wa maji, lakini sababu kubwa ni uwepo wa maji alafu kuna shindwa kufanyika drainage. Sasa kwa nini nimesema huenda ni investment ambayo inafanyika ni ndogo? Kwa sababu unapozungumzia drainage system ya uwanja uzungumzie tu ile nyasi za juu kwamba labda sijui ufanyaje zikae sawa. Unazungumzia kuhusu infrastructure nzima ya layers ambazo zipo uwanjani, layer ya kwanza, layer ya pili, layer ya tatu na hata mirija mingine ya kutoa maji. Viwanja vingi ambavyo vina artificial turf, natural turf, yani viwanja vya nyasi asilia ambao vipo Tanzania tunavijua, Mkwakwani, Sokoine, Al Hassan Mwinyi, CCM Kirumba, hizo ni natural. Binafsi naona ile miundombinu ya zile nyasi ndio ambayo ipo kwa zaidi hata miaka 50. Sijaona mimi nikiona uwanja unachimbwa na kufanyiwa hayo marekebisho mapya. Kwa hiyo itaendelea kuwa ni janga ambalo tunalo kwenye mpira wetu unless otherwise tukashuhudia hizo investments zikifanyika. By the way, nadhani kwa Mkapa inawezekana imefanyika hiyo investment. Ndio maana pitch hata mvua ilivyonyesha juzi mambo yakawa sawa. Hatujaona watu wakicheza. Tunashuhudia labda kuna pressure kwenye uwanja itakuwa the same. Lakini kwa uwanja wenye hadhi ya uwanja wa Mkapa unaamini kwamba kuna layers na kuna miundombinu. Lakini the rest ni viwanja ambavyo vitaendelea kustruggle. Paka labda vyote vihame kuja kwenye artificial turf, kwa sababu artificial turf nadhani wanakuja kidogo na miundombinu rafiki ya kudrain maji kama mmejipanga. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu viwanja vyetu kuna muda nadhani tunahitaji approach ya professionals kuzungumza hivi vitu. Anapotokea shabiki anasema kiwanja hichi kibovu kibaya, lakini a professional anaweza akawashauri zaidi mnafanyaje. Tusigande kuboresha vyoo, sehemu ya kukalia, sehemu ya VIP, wakati pitch eneo mama ambalo ndo linatoa burudani la mpira wa miguu tunali isolate. Kama sio kuli isolate, uwekezaji ambao tunaofanya ni mdogo, finyu. Kwa hiyo kuna uhitaji nadhani wa renovation kubwa sana kwenye pitch za viwanja vyetu na kupitia maabara ya michezo na nadhani tumekuwa tukipata elimu ya kutosha juu ya kuna namna ambavyo miundombinu ya uwanja inaweza kuwa ni sehemu ya kufanya hata talanta zetu. Yani miundombinu ya uwanja ina decide maisha ya zile talanta tulizonazo. Aidha tushuhudie vipaji vyetu vikisurvive kwa muda mrefu ama kwa muda mfupi. Kwamba ukitazama hata mechi ya leo kuna nyakati tunaona kwamba wachezaji kwa mfano ambao tumeshuhudia ambao ni soft, unajua wakina Pacome, unaona nini ngumu hata kuona wakicheza kwa asilimia zote kwa sababu ya hofu ya kuumia kwa sababu ya miundombinu ya uwanja. Mwingine mzuri kabisa, angalia jezi ambazo alikuwa amevaa Yakub Suleiman, goalkeeper wa JKT. Mpaka half time zimechafuka, chakari. Sasa hiyo unategemea uone vitu kama vile kwenye level ya championship, first league, kwamba yes huko kidogo labda investment imekosekana. Lakini ligi ambayo tunasema ipo kwenye top 10 barani Afrika
kuna haja ya kufix pitch zetu. Nadhani pia changamoto, kuna kitu ulizungumza kuhusu maintenance. Hii maintenance eneo ambao aliguswa, lakini sina uhakika ambao anakabidhiwa majukumu ya kumaintain hivi viwanja. Either ni pure professionals ambao wana hiyo taaluma au wanapewa resources sahihi. Mimi ni rafiki wa meneja mmoja wa uwanja wa mkoani. Binafsi sidhani kama wanapewa resources sahihi. Wanapewa huduma ya maji, wanapewa huduma ya moa ama ya kukatia majani ile, na watapewa labda na zile rangi za kupaka zile chaki uwanjani. Lakini nadhani it's more than that. Yaani unakuta kuna wenzetu wana vifaa ambavyo vinahakikisha mpaka nyasi zipo kwenye level fulani. Sidhani kama hiyo taaluma ama huo weledi upo sisi kwenye maintenance ya viwanja. Kwa hiyo ni sehemu pia kuwekeza. Tunapowekeza kwenye branding, tunapowekeza sijui kwenye officials, sijui na watu wengine, tusahau hii maintenance ya hivi viwanja. Oh yes. Sasa kwa namna ambavyo tunafahamu kwamba wanaopanga hizi fixture ama kwenye kalenda yao, tunasema kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni science pia. Tunaamini wanafahamu juu ya kalenda ama wana mawasiliano na watu wa hali ya hewa. Yani kwa namna ambavyo tunafahamu, labda miezi fulani, sijui labda hiyo ni bahati mbaya ama vipi, wanafahamu hili kwamba kuna nyakati fulani mvua huwa zinanyesha. Kwa hiyo wapendekeze viwanja yani kuna mikoa ambayo tunafahamu kuna yani viwanja vipo ambavyo vinaweza kuhimili mazingira haya ambayo tunaweza kuona yamefanya mchezo uonekane namna gani vipi. Sidhani kama wanatazamaga hicho kitu, but ni wazo zuri na la kuliongezea kwao. Yani ni kati ya vitu ambavyo wanapaswa kuvitazama pia, kwa maana ya kwamba let's say kuelekea kwenye hata mchezo wa finali, wakati wanafanya maamuzi ya kiwanja kipi kitumike, it's best wa consult watu wa mamlaka za hali ya hewa kuweza kufahamu tarehe husika ambao wanaiwaza kwa mchezo wa finali, iwapo patakuwa pana hali gani ya hewa. Kama patakuwa pana mvua, basi wajue maybe tukipeleka kwenye kiwanja ambacho ni natural surface, japokuwa haiwezi kuwa tunakwepa kuwajibika. Kwa sababu mimi nishaikuona mpira unachezwa kwenye snow. Sasa unatazama mazingira yenu sasa. Tunakwepa kuwajibika kwenye ubovu wa viwanja vyetu. Kwamba sasa hivi tu tunakaa tunatega, mvua inanyesha tusipeleke kule. Inaweza katokea kwa sababu hivi vitu kwenye forecasting ya weather. Sio kwamba mvua inanyesha rainy season tu. Kwani kuna kipindi cha summer mvua inyeshi kwa pwani, kuna kipindi cha autumn mvua inyeshi, spring. Nyakati zote hizo mvua inanyesha. At any given day, mara ngapi hapa Dar es Salaam tupo katika nyakati za joto, mvua inapiga kali. Ndio maana nasema kwamba kwa kulifahamu hilo, kuna viwanja ambavyo vinaweza kuhimili mvua ikanyesha na tukashuhudia mechi yenye hadhi. Kwani leo kafu wanazungumza, kwani kafu wana compromise kitu gani? Viwanja kampista tuvitengeneze hivi viwanja vyetu. Yani concept ni moja, nafikiri tutazame pia katika malengo ya muda mfupi. Kwa sababu to be honest, hiyo concept ambayo Lissu unazungumzia ya uwekezaji haiwezi ikawa imefanyika katika level ya maybe kufikia finali ya kombe la shirikisho. But kila ambacho kinaweza kufanyika ni kudetermine maybe kwa hali ya hewa, kama patakuwa pana mvua nyingi kwenye siku fulani, basi sisi kiwanja kipi kitachotufaa kutupa burudani bora zaidi ya mchezo. Kama ambavyo CAF wameforecast, wametazama vitu, wameona maybe kwa jinsi ambavyo tuliona mara ya kwanza kwenye game dhidi ya Al Masry, kiwanja cha Benjamin William Mkapa hakiwezi kuhost finali kwa sababu labda ya mvua. Umeona? Kama ambavyo waliona kwenye game dhidi ya Al Masry. Lakini ambacho of course sisemi kama decision kwamba ndo final sasa, finali pia itochezwa pale ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini najaribu kuwaza kwamba kwa kipindi hichi cha muda mfupi ambacho suluhisho pekee inakuwa ni kujaribu kutumia hoja ya hali ya hewa, unazururaje na unafanya maamuzi yapi kuhakikisha kwamba unatengeneza mazingira sahihi ya kupata game nzuri, inakuwa ni choice ambayo iko wazi sana kuifanya. Na muelewa Derek Lissu kwa na kuelewa, lakini for the time being kwa mimi tamaduni za Mtanzania nazijua. Nimezaliwa Bongo, Mwananyamala pale. Ndio. Nimekulia Mlalakuwa. Nimezunguka sehemu nyingi sana hapa nchini. Nimeishi na watu wengi sana tofauti, different people. Bwana, licha ya kuwa na maboresho makubwa kwenye baadhi ya viwanja kwa hapa nchini Tanzania, lakini bado tatizo limekuwa ni kubwa sana, hasa wakati
wa mvua, na hili limeweza kujidhihirisha kunako mchezo wa nusu fainali ambao ulikuwa ukipigwa pale kunako uwanja wa Mkwakwani Tanga, ambapo Young Africans alikuwa akimenyana ama akichuana na JKT Tanzania ambapo Young Africans alifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 na kufanikiwa kutinga katika hatua ya fainali. Lakini ishu kubwa ilikuwa ni kuhusiana na swala na hali halisi ya uwanja huo wa CCM Mkwakwani Tanga. Licha ya uwanja huo kuweza kufungiwa kwa kipindi kirefu kweli kweli, ambapo tunakumbuka Coastal Union walikuwa hawautumii uwanja ule kutokana na kufungiwa, na Coastal Union walikuwa wakitumia uwanja wa pale Arusha. Lakini mara baada ya kufunguliwa kwa uwanja huo bana, mechi ya kwanza kabisa ilikuwa ndo mechi hiyo ya Young Africans ambao walikuwa wakimenyana au wakipepetana dhidi ya JKT Tanzania katika hatua ya nusu fainali kunako kombe la CRDB Federation Cup. Bwana, pichi imeonekana kuwa mbaya kweli kweli, imeonekana kuharibika kweli kweli, hali ambayo imeleta maswali kwa wapenzi na mashabiki wa mpira wa miguu kwa hapa nchini Tanzania. Lakini swali linakuja, je, ina maana wanaopewa kazi ya kuweza kusimamia viwanja hivi, je, ina maana hawana taaluma kuhusiana na masuala ya viwanja, au labda ni kukosa miundombinu ama na sapoti kutoka kwa mamlaka husika kuhakikisha kwamba viwanja hivyo vinakuwa katika ubora wa hali ya juu. Na sio uwanja wa Mkwakwani tu, viwanja vingi vya mikoani vimekuwa vina matatizo yale yale katika eneo la kuchezea, kwa maana ya eneo la pichi. Naweza nikakutajia baadhi ya viwanja ambavyo pia vina matatizo ya pichi wakati mvua ikiwa inanyesha au katika majira ya mvua. Miongoni mwa viwanja hivyo ni CCM Kirumba, lakini pia uwanja wa Benjamin William Mkapa ambao ni uwanja wa taifa. Tunakumbuka kwenye mchezo wa Al Masry dhidi ya Wekundu Msimbazi Simba kunako hatua ya robo finali, ulionekana uwanja huo kuharibika vibaya mno, hali ambayo imepelekea mpaka hivi sasa kumekuwa na patashika nguo kuchanika kwamba Wekundu Msimbazi Simba finali katika hatua ya marudiano huenda asicheze katika uwanja huo wa Benjamin William Mkapa, licha ya kuonekana kwamba tayari umekwisha kufanyiwa marekebisho. Kwa hiyo unaona namna gani bado kuna matatizo sana katika viwanja vyetu hivi vya Tanzania, hasa katika eneo la pichi. Lakini kwa ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, pia unaweza kudondosha comment yako hapa. Je, unafikiri tatizo ni nini? Watu wanaopewa kusimamia viwanja hivi ni kwamba labda je wanakosa taaluma kuhusiana na masuala mazima ya viwanja au pichi, au labda ni changamoto gani wanakumbana nayo, ama je wanakosa sapoti au miundombinu ya kutosha kuhakikisha kwamba viwanja hivyo vinakuwa katika hali ya ubora. Lakini cha msingi kama bado hujasubscribe, bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Njia ni rahisi, tunabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe,